Classic 105 Kasheshe. Everyone is just sharing that clip of the Egyptian national team, the Pharaohs, arriving for their AFCON qualifier tomorrow against Harambee Stars. And everyone is saying, oh my God, Mo Salah is here. Oh, kuisha Harambee Stars. Oh my God, Mohamed El Neni is here. Tutakanyagwa, tutapigwa kumi. Nini mbaya? No, Kenyans don't believe in themselves. Because of Mo Salah and Mohamed El Neni. Kwanza hako. Tumudu tuiri. By the way, Mohamed El Neni and Mo Salah, welcome to Kenya. Kuja ni kuzungushe mashimu leo jioni. Au ndi unazungusha kwa bao na wacha wanapitishwa na kafyu. Wapelekwe click huko kwa Kamene Goru birthday. By the way, happy birthday Kamene Goru. Washikanishwe na washiki. Waamushwe watupate wanafanyia kazi Nairobi Metro. Wanafagia huko. Sasa tuwazungushe leo. Yeah. Wakae huko mpaka saa 5 washikwe na polisi. Waamuke hivi watoke club kuna jua. Problem solved. Yeah. Let's go loft. But this is a team sport. Come on. We gotta give our boys some hope. Tuchezeshe watu wa Kariobangi Sharks na Wazito. Kwanza Kamene Goru uende ushike huyo Mo Salah leo. Katapotelea hapa katikati ya nini ya kakashika hako. Atamfinyilia hapo katikati. Atamfinyilia hapa hivi.